Watazamaji wa Beyond Vision TV, Inshua Kingwendu pamoja na Jackson wa kizazi kipya, msanii maarufu wa comedy kutoka DRC, inaendelea kupamba moto kwenye mitandao ya kijamii. Na hiyo ni baada ya Jackson Comedy kuposti picha nyingi na clip zikimuonesha akiwa location pamoja na mzee Kingwendu, mzee wa raha duniani. Na leo ni wahakikishie kabisa show hiyo ipo serious na ipo sahihi kabisa. Soon mtapata comedy tatu kali mfululizo kutoka kwa Kingwendu pamoja na Jackson wa kizazi kipya. Na comedy hizo kali kabisa mtazipata hapa hapa Beyond Vision TV. Na haya ni maneno ambayo Jackson ameweza kusema baada ya kufanya kazi na Kingwendu. Amesema kwamba amewashukuru wote waliotoa support ya kumwezesha kufanya kazi na Kingwendu, na kwa nafasi ya kipekee kabisa ameshukuru Beyond Vision TV kwa kuweza kusimamia issue hiyo na kuhakikisha imefanikiwa kabisa. Hello guys, nafikiri hapa ni location man. Kuna mzee hapo. Kuna mzee Kingwendu eno heno. Paraza. I say ni shida. Mambo ni kama wera wera. Kwenye nyika ni makini YouTube kitu hicho. Suni mara moja inakuja. Kama kawaida.